Apungu Tuliani kwenye barabara pembezoni inayoendelea kujengwa ya Dongo Kundu katika kaunti ya Mombasa wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuhakikisha wanafidiwa kikamilifu kabla ya kuondoka mamlakani. Wakazi hao ambao wameandaa maandamano ya amani wameelezea wasiwasi kuwa huenda wakakosa kufidiwa ipasavyo na halmashauri ya kitaifa ya barabara kuu humu nchini. Barabara hiyo ambayo ujenzi wake unakaribia kukamilika inatarajiwa kupunguza msongamano wa magari kwenye kivukio cha Likoni kuelekea pwani ya kusini. Mwanahabari wetu kutoka Mombasa, Anburu, ametuandalia taarifa hiyo. Hii ndio iliyokuwa taswira katika eneo la ujenzi unaoendelea wa barabara ya pembezoni ya Dongo Kundu. Wakaazi wa eneo la Pungu Tuliani waliandamana kulalamika dhidi ya kile walichokitaja kuwa fidia duni kutoka kwa halmashauri ya kitaifa ya barabara kuu hapa nchini. Wakiongozwa na Mohamed Bugao, wakazi hao wanadai kuwa mkataba unaofafanua masharti ya fidia yao umekiukwa. Lakini baada ya huu mradi ardhi yetu ilichukuliwa. Ikawa sasa sina tena mali pa malisho na tena pia tule chote ambayo chakula kilikuwa hatukulipa mpaka sasa hujalipa. Sasa imebidi mimi tangu nilikuwa na ng'ombe 36 imebidi niuze, nimebakia na ng'ombe 4 tu peke yake. Je, mradi huu umetuletea faida ama umetuletea maskini? Na majengo ambayo nilijenga mimi mwenyewe kule sokoni kule pale kadabu pale Jackie ya kuuza samaki na mpaka dakika hii karatasi nilipawa hii lakini haina kitu. Katasi hili pewa na kainayo paka sahini nayo. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa katikati ya hii barabara ya Isha na hatujapata mazao yoyote na wala hatujalipwa mashamba yetu. Nataka watulipe pesa yetu vizuri nianze kuendelea na biashara tena. Wale ambao tayari wamelipwa wanasema pesa walizopatiwa hazitoshi kuwawezesha kuhamia kwingine. Eka yangu moja chukuliwa hapo mbele nilipwa 600,500 eka nzima. Na niambiwa kwamba nikipata zile pesa naweza kwenda sehemu nyingine nikanunua ardhi. Sasa nikienda kwa jirani nitakali zangu 2,000,000 nilipwa 600,500. Huo ndio shahidi ambao nao kuswaridhi. Kuswaridhi walitumaliza kabisa. Pesa zangu ambazo nililipwa wanasema hata walitulipa lakini kama hawaja kulipa kwa sababu majengo ambayo tumejenga hayajakamilika. Unaweza ona ni nyumba lakini kandani haina dari, haina floor, haina rangi, haina ceiling, haina palasta, haina chochote. Ni nyumba tu kwa nje. Lakini kwa ndani hakuna kitu hata ni aibu. Hao watu wametuletea maskini paka sio grafu nilizo nao na watoto wetu. Baba silikuwa tunaishi nyumba nzuri mbona tunaishi kwenye vumbi? Kwani vipi baba? Kwa nini mlikubali mradi huu na kumbe mambo ni haya? Sasa wanatoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati swala hilo. Ni salamu za wakazi ama waathiriwa wa Dongo Kundu zimfikie rais. Abebe ili jukumu kuwa yeye ofisini anaambiwa tushalipwa. Haji atume watu aje aone hatujalipwa, kilio chetu hatujalipwa na malipo hayaridhishi. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Anburu.